lala bwana la lisha kama relationship ya mlamua bwana tulia kitu demo demo Kijana kuja tu hivyo kuja kuja tu hivyo kuja tu hivyo acha kuniambia hii mwalimu unataka unashikilia hii kitu unataka kuvunja you want to break this one nilikuwa nataka kuna kani mzito mbona unashikilia hapo uko kwa dirisha why are you at the window zangu I don't want to shout I will beat you why are you kijana umefanya mpaka nikajoza hii kitu kama John Cena bwana kijana calm down mwalimu nilikuwa nataka kuangalia kama hii dirisha ni see me through where are you from Huh? Where are you from? Nilikuwa Azangu, mbona uko juu hapa? Unafanya mpaka daribu kiboko yangu Azangu. Why are you up there? Don't joking with you Azangu. Mwalimu I'm high. Hapana, mwalimu leo kwa siari tulikuwa. I don't want to shout. I will beat you. Why are you practical gani ya siari? Then Israelites walipanda Mount Zion. So you connect siari with physics. Physics unashika chuma na unashitumengia unaanza kupanda huko. You connect siari with physics. Umejua mwalimu ilikuwa ile electromagnetic force. So you are high on the on the window. We don't allow you. You're insulting me and Azangu, I'm not joking. Get down. When I'm gonna land high altitude. Now I want to bring you low. Go low to the low altitude. And nitakukanyaga Azangu. Wewe mnaepa nje kwenda kuangalia game ya Arsenal na Man U. Team zenye ziwezi wenda mahali. Arsenal team bure kabisa ina kikombe. Man U team ina kato. Hapana mwalimu leo kwa siari tulijifunza kuhusu Moses na Mount Zion ndio nilikuwa na mwalimu when I was teaching were you there in my final class before muende kukula dinner yes what did they talk about mwalimu what did they talk about rocks in the bones of nini of mental priestlies in the homogeneous theory of science of nini medulla oblongata in the mitochondria with the Golgi body that remove the mucus do you know that I teach mathematics not that thing that you're telling me about you're mixing geography together with biography together with agriculture and you're telling me that nilikuwa ndani mweniuliza nilipata marks ngapi pamoja ndio nilikuwa najaribu ku calculate zote pamoja azangu calm down azangu I said calm down bwana